Habari zenu, karibuni katika channel hii hapa ni Elimu Kiganjani. Nachukua fursa hii kuwatakia kila la heri vijana wa darasa la saba ambao wanaanza mitihani yao kesho, wataendelea mpaka kesho kutwa, kwa maana tarehe 11 na tarehe 12 mwezi huu wa 9/2024. Tunajua kwamba mtihani huu ni milestone, ni hatua muhimu, kwani mtihani huu unaashiria ukomo wa elimu ya msingi. Baada ya hapo wataanza kupambana na elimu ya sekondari. Kwa hiyo ndani ya masaa machache haya ambayo vijana wanasubiria kujiandaa kuingia kwenye mtihani, basi ni kipindi cha kutulia na kukumbuka yale yote ambao walimu wao wamewafundisha. Lakini pia msisahau kunyanyua mikono na kumuomba Mungu, kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kuwapa wepesi katika mitihani hiyo, muweze kufanya vizuri katika mitihani hiyo. Tunatarajia kwamba baada ya mitihani hii mtaanza tena mchaka wa kutafuta shule kwa ajili ya kidato cha kwanza mwakani. Kwa hiyo naamini kwamba mtihani huu pia utakuwa ni kigezo muhimu kuamua utachaguliwa shule gani, hasa wale ambao wanapenda kwenda shule za serikali. Lakini kwa wale ambao wazazi wao watawapeleka shule za binafsi, najua kwamba mchaka wa aina nyingine pia utakuwepo baada ya mitihani hii. Kwa hiyo tunaombea Mungu safari hiyo ni safari njema kwenu wote. Tunaamini kwamba mtafanya vizuri katika mitihani yenu. Mkiangalia ratiba inasema kwamba kesho tarehe 11 vijana wataanza na somo la English ni saa 2 mpaka saa 3:40. Baada ya hapo maarifa ya jamii na study za kazi, au wanaita social studies and vocational skills, wale ambao wanasoma English medium, mpaka saa 8 hiyo. Lakini watakuwa na mtihani wa tatu, ni science and technology, kwa maana ya science na teknolojia. Na kesho Mungu itakuwa imeisha hivyo. Wakirudi kesho kutwa watakuwa na mitihani mitatu pia. Mtihani wa kwanza utakuwa ni mathematics, kwa vijana watahitimiwa mathematics. Baada hapo watakuwa na mapumziko. Baada hapo mtihani wa Kiswahili ni mapumziko tena, na watapambana mpaka saa 10 watakuwa wamemaliza civic and moral education, kwa maana uraia na maadili. Hiyo ndio ratiba ambayo kesho vijana wataingia kwenye mchaka rasmi, na tunachukua fursa hii tena kuwatakia kila la heri. Kama hujawahi kuwa hapa ni Elimu Kiganjani, na share yale ambayo yanawasaidia wanafunzi wakati wanaendelea na masomo yao. Kwa niwakaribishe hapa na niwaambie msisahau kusubscribe ili tuweze kukua katika familia hii na kuwafikia wanafunzi wengi zaidi. Kiufupi, niwatakie kila la heri. Kwaherini.